SK Masharia na Gideon Kipchele Moi, SK Masharia wa Royal Media Group na Gideon Kipchele Moi mwenye KTN na hayo mengine. Don't incite Kenyan. Okay. Hiyo mambo mnatangaza, mtaka mmejipanga kwa sababu mmejua mmeshindwa. Hata sasa nyinyi kwa wenye, kwa sababu nyinyi ndio wenye media, mtaka kulazimisha watu wenu, wafanyakazi wenu watangaze results fake. I want to tell you. Continue. Ile kitu mnatafuta mtapata. What are you saying? We are not going to agree as Kenyans. Those incitements, upuzi. Hakuna kitu wamejifanya. Kama ni kukava, asimio mwakava left, right and center, hata wakiwa kwa choo. Guy, mwakava hawa. I want to tell you SK Masharia. Na usidharau hii message nakupatia. Ile kitu unatafuta, utapata. Sema Kimeumana! Gideon Moi, ulishindwa, hands down, hata ungesimama MCA, ungepata. Ile kitu unatafuta pia, utapata. What are you saying? Musi insight wa Kenya. Wacha IBC ifanye kazi yao, wamalize, watangaze, mwenye ameshinda, aendelee kuongoza nchi ya Kenya. Please, what you are planning, it is evil, it is wrong, it is against 50 million Kenyans. Tafadhali. Incitement tumesema atutaki. That's why sisi kama Kenya kwanza tumenyamaza. We are not fools. Si ati hatuna ya kusema ama hatuna maneno. Tuko na maneno mingi sana.